Yes, ebana kutoka katika Home Sports paka mtaa kwa mtaa. Ebana leo hii tuko katika mitaa na kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara katika maeneo mbalimbali. Ebana sisi CCMB Bread TV leo hii tuko katika duka moja ambalo linaitwa Tolbeche. So tutakutana na wenyeji na watatuambia nini hasa paka kwa Tolbeche. Cha msingi ni kuendelea kustiki hapo na CCMB Bread TV ili kuendelea kuyasikia mengi zaidi ambayo tunazungumza na tunapiga na story katika mitaa hii. So kuwa pamoja nasi. Yes. Bibie, mambo? Safi. Hebu njoo kwanza tuongeongee kidogo hapa bana. Pita kwanza tusimame hapa tupige story mbili tatu. Maana leo tupo na ziara ya kupita kuzungumza na kupiga ma story kidogo na nyinyi wafanya biashara. Eh bwana, umesema unaitwa nani majina yako? Mimi naitwa Mary Yohana. Ah, sasa nimepita hapo nimeona bango limeandikwa Tolbeche. Ili Tolbeche hapa Bunju wamelipokeaje? Wamelipokea vizuri sana. Lakini sasa ili kuje mpaka kitu Tolbeche. Kwa sababu sisi bidhaa zetu tunauza bei rahisi. Yaani hamtaki kufanana na wao? Hatutaki kabisa. Lakini mambo yanaenda? Mambo yanaenda kabisa. Hebu niambie kwa ujumla bidhaa zako, naona kuna nguo za mabinti, kuna viatu vya mabinti, lakini pia zipo nguo tofauti tofauti za wanaume na vitu kama hivyo. Biashara kwa ujumla kwa upande wako wewe unaiona? Biashara iko vizuri. Iko vizuri sana. Biashara iko vizuri. Vipi kuhusu wateja? Wateja wapo. Wapo wateja wanakuja. Changamoto hasa ziko wapi? Changamoto zipo. Ndio niambie sasa changamoto. Au unafikiri labda kuna biashara yoyote sio kuwa na changamoto? Hapana, kila biashara ina changamoto. Sasa kwa upande wako wewe unazionaje biashara zako, yani zinaenda pasipo kuwa na changamoto zozote? Hamna. Changamoto lazima ziwepo. Ndio. Tunaona una watoto kibao hapo nje. Kuna watoto kibao hapo, naona hapo wote wamependeza. Au wote unamiliki wewe bila shaka, sio? Kweli unyama. Wewe ndio unawavalisha. Sasa kwa namna hiyo inaonekana basi ni kwenu mnatisha sana, kwa sababu pamba zilizopo nje hapo ni pamba za uhakika, lakini pia tunaona kabisa kuna vitu vingi sana. Vipi katika swala zima la upande wa ninyi wanadada? Wanadada wamekuwa wakija wengi kulingana na vitu ambavyo vipo hapa? Wanaulizia sana. Lakini kipi hasa ambacho unaona kinatoka zaidi kwa upande wa wanawake? Chupi. Hizi zinatoka sana. Na wanaume? Boxer. Kwa nini unahisi ni kwa nini ambazo zinasababisha hivyo vitu vinatoka sana kuliko vitu vingine? Kwa sababu hivyo ndo bora zaidi. Bora zaidi. Kuna majeans, kuna t-shirt, lakini pia kuna vesti, kuna boxer, kuna viatu vya wanadada, kuna zile zinaitwa vitopu, kuna nini, kuna bidhaa nyingi humo ndani kwako. Ni kipi hasa ambacho unahisi labda ukiongeza ambacho kinaendana na kasi la biashara ambayo soko la biashara ambayo lipo sasa? Yaani kuna kipi ambacho nasema nikikileta hichi labda kuna wateja wengi wanakuja kukiulizia alafu mimi sina? Chupi za kiume. Watu wanazihitaji. Wanazihitaji. Okay. Na tofauti na hapo unahisi labda hakuna watu wanataka laba kali au wanahitaji, wadada wanahitaji viatu vile vya kuchuchumia vya kwenda? Yaani vipi hasa ambavyo wanahitaji, kuna mikoba, kuna vitu kama hivyo. Vipi ambavyo wanahitaji kwa sasa? Bado hawajaulizia. Lakini uhitaji ni mkubwa. Na wewe kama wewe binafsi, wewe kama wewe sasa, hebu niambie wewe katika harakati zako, katika kupambana kwako, ni changamoto ngapi ambazo umezipitia wewe binafsi ukiachana na swala zima la kibiashara ambazo unasema hizi bwana siwezi kuzisahau? Tuambie labda kwa mahusiano, umechitiwa, umechiti, au ulishawahi kufanya kitu fulani ambacho leo unaweza kusema siwezi kukisahau? Hapana. Changamoto gani mko umekizipitia binafsi kama kuna swala zima la mahusiano? Hujaolewa? Nimeolewa. Umeolewa? Na bwana tu. Lakini hujaolewa? Sasa unaposema umeolewa, uone kama unawatisha watu ambao kutuma barua za maombi. Au lengo lako unataka wakukose? Hapana. Sasa kwa mfano leo hii katokea labda mtu akaja akasema, bwana Mary, mimi nataka nije nikuchukue, nikuweke ndani tufanye 1, 2, 3, au huyo mtu wako uliye naye kashakuwekea mipango ya kukua? Ameniwekea tutaoana. Lini? Mwakani. Mwakani uone kama ni mbali? Sio mbali. Mwakani sio mbali.
Mipango yako ni ipi hasa katika swala zima la wewe binafsi katika kujiendeleza katika maisha au katika swala jingineo tofauti na hapo? Ikiwa inawezekana kila mtoto huwa na focus akiwa mdogo, lakini akiwa mkubwa anaweza kawa tofauti na vile ulikuwa unafikiria. Binafsi wewe ulikuwa unatamani au ulikuwa unafikiri kwamba siku moja nikija kuwa mkubwa mimi nataka niwe nesi au niwe polisi au niwe nani? Wewe ulikuwa unafikiria kuwa nani? Ndoto zako zaidi ambazo kuanzia ukiwa mdogo ulikuwa unatamani kuwa nani? Mwanasheria. Mwanasheria. Kipi hasa ambacho kimekufanya? Maisha. Maisha tu. Lakini ulikuwa unatamani kuwa mwanasheria. Mary. Kuna swali la kizushi sana nataka nikuulize. Kizushi sana. Uliza. Ushawahi kumsaliti mtu au ushawahi kumwacha mtu? Sijawahi kumwacha mtu ila nishawahi kuachwa. Ushawahi kuachwa. Wewe na ulembo wako unajua kumwacha mtu? Sijawahi kumwacha. Kweli? Vipi lakini mazingira yako nje na biashara unayoonaje? Fresh. Niko sawa. Hakuna stress yoyote unayopitia? Hakuna. Hebu waambie wale wanaokutazama kupitia CMB Bright TV size. Bidhaa zako hapa zinapatikana vipi? Kwa mfano kuna hizi hapa. Zote hapa bei moja. Okay. Hadi hizi huko zote bei ni ile ile? Zote bei moja. Hebu tuingie ndani kidogo tuangalie angalia huko ndani. Huko ndani kumekaaje kaaje sasa? Huku bwana naona kuna viatu vya mabinti, kuna hivi. Yaani kwa ujumla kwa hii meza hapa, imependeza. Kwa gharama gani ambayo kwa mtu anakuja bana mimi nahitaji kupendeza huku miguuni, kwa kiasi gani, bei gani ambayo anatoka nayo? Hivi hapa 4000. Hivi hapa 7000. Hivi hapa 8000. Hivi hapa 8000. Na huku bwana ndo kwetu sisi hapa. Huku ndo sisi hapa tunapotokeaga huko. Maana uwezi ukawa na mzigo mmoja ndani, kila siku ukutana na mtu wako na huo. Sasa humu ndo kwetu. Hebu tuambie hii bidhaa hapa. Top inapatikana kwa bei gani? 10000. 10000. Kabisa ya tatu zipo? 10000 tatu. Mbona sehemu zingine watuuzie 15000, 10000 na ngapi? Inategemea sisi ushasema. Au ndo toll bei che. Bei che. Tunavipata kwa bei simple. Bwana mbona humu ndani sasa kuna vitu vingi sana kiasi kwamba sasa mpaka sisi tunaweza kupagawa navyo na hivi navyo. Hii hapa 1500. 1500. Ila cartonet dozen unaita? Dozen. Lakini moja ni 1500. Inakaa ngapi? 12. 12. Au ukichukua zaidi ya tatu napunguza. Napunguza. Kweli toll bei che. Unaona kuna mizigo mingi sana. Bwana hizi nazo pia ni za kiume. Hizi nazo anavaa yoyote wa kike au wa kiume. Hizi zozote? Kwa mimi naweza nikavaa. Kesho nakuta kavaa mwanamke. Watu waweza kanicheka bwana akasema bwana vaa ya kike. Wanavaa. Hizi zinapendaje? 7000 moja. Moja 7000. Hizi zinaonekana zina bei kubwa kuliko. Na humu zinakaa ngapi? 12. 12. Lakini si zinatoka? Zinatoka. Hapa kwenye zimebaki 6. Watu wanazichukua sana. 6 zishaenda yeye. Wanachukua jinsia zote au wanachukua upande mmoja? Jinsia zote. Mimi bwana umenitisha bwana. Hichi kitu gani tena hichi? Hizi nazo ni boxer eh? Okay. 12. Inakaa 3. Inakaa 3. Lakini hizi ni tofauti na hizi zingine. Na hizi nazo hizi ni nazo za Calvin sivyo? Kwa hiyo hizi nazo una kwa wewe binafsi kwa jinsi kama wewe ni mfanya biashara. Unaziona ni boxa zilizonyooka kule kule? Kali? Nyooka kali sana. Sio unaje kununua afu nikitoka anaanza kunisema? Nakushauri tu. Sasa huko unakuwa na mimi ndio kama vest. Hizi ni vest. Vest nazo. Hizi ziko pisi 3. 10000. 10000. Yaani ziko 3. Sasa tatu mimi bwana sijui kuvaa, nataka nijifunze. Nikija hapa sipunguzi? Haipungui, yani ndio bei ya jumla. Hii ndio bei ya jumla. Angalia name bwana. Ukichukua kwa sasa kuanzia 3, 4 kuendelea unapunguza. Na hivi huku hebu nitolee kimoja hapa nikione ndio kimoja hizo nini hizo tight. Tight za watoto. Wa kike. Hizi nazo zinaendaje? 2000. 2000. Afu zote? Zote. Yaani kama kilivyo.
moja ni shilingi 2000. Zinakaa ngapi? 12. 12. Kwa hiyo hapo amna mtu anaweza kaniambia kwamba ni 2200. Mhm. Na zote. Okay. Kwa bei ya jumla. Hapa kuna tight za dada. Mhm. 4000 tight. Tight moja. Eh. Yes, umeona zinakaa 12. Eh. Okay. Tight shilingi 4000 kwa dozen inaingiza 12. Okay. Na tunaona bidhaa ziko nyingi sana, bidhaa ziko nyingi sana humu ofisini kwenu, lakini pia naona kuna vitu vingine katika kabati humu. Embu hivi vitu vya kwenye kabati nionyeshe kimoja kimoja, alafu utatuambia upatikanaji wake, lakini pia mlolongo mzima umekaaje. Tuoneshe kimoja kimoja tukianza hapa. Ehe, kama hivi. Sivyo? Mhm. Mm-hmm. Embu tuambie hivi navyo vimekaaje. Hizi singlendi za watoto. Mm. Eh. 2200 tu bei yake. 2200. Lakini pia nazo zinatoka vile vile. Zinatoka tena zinauliziwa sana hizi. Mhm. Na bidhaa zingine naona kuna socks pia, kuna nini, kuna vitu vingi vingi. Kuna boxer pia za watoto hizi hapa. Kuanzia umri wa miaka 7 kuendelea. Miaka 7 kuendelea. Kuna bidhaa ngapi za watoto ambazo ziko humu ndani? Kuna boxer, kuna singlendi, kuna chupi za watoto. Kuna taiti. Kuna socks. Bidhaa za mabinti? Kuna chupi, kuna bikini, kuna taiti. Kwa wanaume? Na sidiria pia. Kwa wanaume? Kwa wanaume kuna boxer, kuna vesti. Hebu tunataka kusikia ukituelezea zaidi kuhusiana na biashara yako, lakini pia kwa namna ambavyo nini kama Tolbeche hapa Bunju, mapokezi yenu, lakini pia mauzui nzima ya biashara na ofisi yenu kwa huduma jinsi inavyokwenda. Nini kama nini mmekuwa mkiendeshaje ofisi zenu, lakini pia mapokezi kwa wateja na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakija kutoa mahitaji yao mbalimbali katika ofisi yenu, yakoje. Ukianza kwa swala zima la mapokezi kwa wateja, lakini pia biashara jinsi ilivyo. Wateja wapo wanakuja. Na hizo nguo zenu hapo nje ambazo zipo kwenye kwa watoto waliopo hapo nje. Tunaona kuna t-shirt na jeans, lakini kuna vest, kuna tight za mabinti. Kwa mfano, kwa mimi naweza nikakuuliza swali. Wewe bibi hapo, watu wanakutazama saizi. Watu wanakutazama na watazama sehemu mbali mbali kupitia CMB Bright TV. Lakini inaonekana ni unyama sana, unyama kama unyama, unyama wa kwenda. Hebu tunakupa nafasi ya kuintroduce kuhusiana biashara yako, lakini pia kuwakaribisha wateja ambao wanatamani kufika kwa Tolbeche. Yaani utatuambia biashara yako, tutuelezea kuhusiana na biashara yako, lakini pia biashara imeanza muda gani mpaka sasa. Alafu baada ya hapo utaambia wateja ambao wanatamani kufika kwenye duka la Tolbeche. Nisogelee kwa. Mambo vipi wa Tanzania? Kwa majina naitwa Mary Yohana. Natokea Bunju. Tunawakaribisha katika duka letu la Tolbeche, linapatikana Usalama. Tunauza nguo za ndani za watoto, wa kike, wa kiume. Karibuni sana wateja. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii. Hapa ndio Tolbeche. Karibuni sana. Mapinduzi ya teknolojia nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknolojia inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana teknolojia inaturuhusu kukupa habari
habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube, search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301, au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Salama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Allah.